Naam, katika lesson yetu ya tatu ama somo letu la tatu tutaendelea kuzungumzia kipengele cha word interface part 3. Kama tulivyosema, katika kipengele hichi tutazungumzia quick access toolbar, status bar, zoom control, scroll bar, document area, mouse pointer, insertion point and moving the cursor. Tukiendelea lesson yetu tukizungumzia kitu kinaitwa quick access toolbar. Quick access toolbar hii inapatikana sehemu ya upande wa kushoto katika hii programu yako, sehemu ya juu kabisa katika title bar upande wa kushoto utakutana na kitu hichi kinaitwa quick access toolbar. Katika quick access toolbar utakutana na, mara nyingi inakuwa ina button tatu, button ya save and save, kuna button ya undo, vile vile kuna button ya repeat. Kazi kubwa ya quick access toolbar ni kuweza kukurahisishia wewe tu, mfano pengine unataka una save document yako kwa urahisi kabisa, kuna button ya save hapo, unaweza kuklik. Kawaida button ya save inapatikana kwenye file kama tulivyoangalia katika lesson zilizopita, lakini hii quick access toolbar kama ilivyo jina lake ni quick access, unazi access zile tools zako kwa urahisi kabisa. Kwa mfano nataka kusave, sina haja ya kwenda kwenye file, na bonyeza tu hapa save, unajisave document yako. Vile vile ikiwa kuna button unazitumia mara kwa mara, una uwezo wa kucustomize na kuziongeza zionekane katika quick access toolbar kwa kuklik hiki drop down hapa. Ukiklik utakuta hapa kuna features tofauti, kwa mfano new open, email, quick print, draw table na vitu kama hivyo tofauti tofauti. Unaweza ukavitia tick na vikawa vinaonekana katika sehemu hii. Lengo ni kuweza kurahisisha uwezo wa kuzitumia ama kuziaccess kwa urahisi. Hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa ya quick access toolbar. Vile vile kuna kitu tumesema tutazungumzia kinaitwa status bar. Status bar inapatikana chini kabisa upande wa kushoto katika hii programu yako kama unavyoiona hapa. Kazi kubwa ya status bar ni inakuonyesha wewe page uliopo, maneno ambayo umeyatumia katika, ama maneno uliyoandika katika hiyo document yako. Kama mfano umeandika barua na maneno 500, itajiandika hapa words 500 zimetumika katika document hii. Vile vile inaonyesha hapa lugha ambayo unaitumia. Kwa mwingine ungeweka Kiarabu, sehemu hii ingeonekana, ungeandika Arabic ama lugha nyingine yoyote ambayo inatumika. Vile vile tukiendelea na katika kipengele chetu hicho, kuna kitu kinaitwa view button. View button ni button zetu hizi hapa, zipo hapa chini kabisa upande wa kulia katika hii programu yetu. Kuna hii ya read more, kuna print layout and web layout. Hii kazi yake kubwa ina kuonyesha ule muonekano wa hii document yako unaonekanaje. Sasa hivi kikawaida default ama ambayo inapatikana muda wote inakaa by default ni hii print out layout muonekano, yani kama vile una print document yako ndio inaonekana hivi. Hiyo ndio kazi kubwa ya hii view button. Kwa vile hii ni basic tu, hatutazungumzia sana, just tutaoneshana na tutafahamishana nini kazi zake. Katika lessons zinazokuja tuna uwezo wa kuzielezea zaidi, usio mbali katika kufuatilia lesson zetu. Vile vile kuna kitu kinaitwa zoom control. Zoom control pia inapatikana sehemu ya chini kabisa katika hii program yetu ya Microsoft Word. Ni hapa kazi yake. Zoom control ni kuzoom screen yako na kuweza kuifanya kubwa ama ndogo. Mfano pengine unaweza kukliki jumlisha ili kukuza na kuona, na hii ya kutoa ili unaona jinsi gani unavyozoom ile document yako, unavyofanya kubwa na kuwa ndogo. Kawaida inakuwa ni 100%. Vile vile unaweza ukakliki hii 100%, ukikliki pap
itakuja hii zoom box. Hapo pia unaweza ukaselect mimi nataka 200%, page width iwe ngapi na vitu kama hivyo, bado unaweza okay. Hiyo ndio kazi ya zoom controls. Vile vile kuna kitu tunakiita scrolling bar. Scrolling bar inapatikana ubavu wa kulia. Hii kama hii tunayoiona, kazi yake ni inakuwezesha wewe kupandisha hii page yako juu na chini. Unaweza ukahold left click katika scrolling bar yako, na ukishusha chini utaona jinsi gani document yako inavyoenda juu na chini, ama unaweza ukaclick katika hichi kiarrow na kuanza kuclick, utaona inavyoshuka hii button yako. Vile vile muda mwingine scrolling bar inaweza ikawepo huku ubavu wa kulia, vile vile inaweza kuwepo hapa chini, inategemeana na ule upana wa ile screen yako. Kwa mfano ikiwa nimezoom hapa document yangu hii kiasi hicho imekuwa kubwa, kwa maana hiyo scrolling bar pia inaongezeka hapa nyingine ya chini na kuwezesha wewe kuscroll ama kuburuza document yako kupeleka huku na kule. Hiyo ndio kazi kubwa ya scrolling bar. Vile vile kuna kitu tunakiita document area. Document area hii ni sehemu ambayo ule uchawi wote unafanyika. Ni hii hapa kama tunavyoiona hapa, hii kama karatasi nyeupe hapa. Kwa mfano tukitaka kuandika barua yetu chochote, ndio kinaandikwa katika hii document area. Namaanisha uchawi wote ndio unafanyika hapa. Vile vile kuna kitu tunakiita mouse pointer. Mouse pointer hii ni maarufu sana katika kompyuta, ndio ambayo inatumika ya kuwezesha wewe kupoint kitu chako. Kwa mfano hii hapa tunaiona, nikiweka hapa naona hapa imeonyesha kistari na vichoro vingine pembeni. Lakini vile vile mouse pointer yangu nikileta hapa kwenye hizi tab zangu itabadilika, itakuwa katika hali ya kawaida. Nikileta pembeni hapa kwenye hizi document yangu itabadilika. Hii mouse pointer hubadilika kutokana na aina ya vitu ama kutokana na setting ama sehemu gani inatumika. Vile vile sometimes mouse pointer inaweza kutumika pengine kutanulia kitu, na kadri unavyo insert zile features ndo utaona mabadiliko yake. Tunaweza tukaiona zaidi katika classes zinazokuja tukiwa tunaanza vitu tofauti, tukianza table na vitu kama hivyo. Katika classes zinazokuja tutaona different kind of mouse pointer ama aina tofauti mouse pointer inabadilikaje. Vile vile kuna kitu tunakiita insertion point. Insertion point ama cursor. Insertion point kama tunavyoona hapa katika hii document yetu, kuna kitu hichi kama kina pwesa katika screen yetu. Hii ndio tunaita insertion point, ambapo hii point inapoonekana ndipo neno lako linapoendelea, ama kama unataka kuandika, hii ndio inakudirect hapa, ndipo point yetu ya kuinsert maneno yetu tayari hapo. Vile vile tumezungumzia kitu kingine tunakiita tutaangalia vile tumesema tutaangalia ni moving the cursor. Kabla hapo kwanza lazima tutofautishe kitu insertion point na mouse pointer. Hivyo vitu viwili tusivichanganye. Kama tulivyosema, insertion point ni ile point ambayo inakuonyesha wapi text yako inaingia, na mouse pointer inatumika katika kupointia vitu tofauti katika hii program yetu. Vile vile tunaangalia jinsi ya moving the cursor. Tukizungumzia moving the cursor, hii cursor yako jinsi utaiweka sehemu tofauti. Kwa mfano pengine nimeandika hapa assalamu alaikum, nahitaji pengine kuandika neno langu nyuma ya assalamu alaikum. Kwa maana hiyo jinsi ya kumove hii cursor yangu, na uwezo hapa kuja ku point hapa nika click, then
sasa inaniwezesha sasa kuandika hapa nyuma, ama naweza nikaimuvizisha sehemu yoyote ambayo nataka mimi neno langu nataka niliandike. Hiyo ndio ilikuwa ni moving za cursor. Maana natumai tumefahamiana vya kutosha, na tulichokizungumzia ama tulichohitaji kukizungumzia tumekizungumzia. Vile vile kwa maoni zaidi ama una comment, usiache kucomment hapo ili kutupa maelezo zaidi, nini unahitaji, nini tuongeze. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ili kuweza kuwa kwanza kupata video zetu. Asante sana.